see the Deputy President, na mgeni wetu wa heshima, Muigai wa Njoroge, na areo the mukite, nijitago Mathu, Senator wa County ya Nyandarua. Your Excellency, niko congratulate Muigai wa Njoroge, ogu wa doike marauga haha, ni marugambia na idhwe na magitu taithiriria muno. Your Excellency, todu muthi niko tuwe kile, tumana weka nitha kule West Pokot. Watuwe kanemuza nyawadu kuyaria, maudumarehia mareo mudu wekite. Your Excellency, Muigai wa Njoroge ni anjineire ruibo. Adumira kijiradore kani ruega, gimuira tiruega, none ruoda hudiria kabeni yode. Ne besha itare nashio, gondra nashio ne kiamure hide. Your Excellency ni yeka urukana jira kuganoka muetu. Ogekoro ogeziko kimagima, oshamani na idiare geiteka, ogeba kutangura idiare reiteka, gima ne ukima badae. Your Excellency to duwe nwe mutokuri ya witu. Na neuraigua modu yutuwa shidania nake, kimara marigiki, iwe tora ila Odinga. Kirehe tati negegudu kagia biashara shia doito Your Excellency. Biashara isi yomudu shiradhi ya kiwagati ni aletha sava. Kutile sava ya korago ya biashara ine. Your Excellency tuweda uku huerudha. Tuweda uku huerudha. Tuweda uku huerudha. Utu huerudha. Mudu shi otofesana na ake haha kwa haha mudu kwa mudu. Aijira biashara ine akwa. Ganyita mumero. Ginyarele alima biashara ine akwa. Todo Your Excellency biashara isi yomaradho kiene biashara shito. Tuwe tekeria Your Excellency tuwe gitere biashara shito. Negeza maudumashi yomba matigatora rake ugo maga esiri ya teneku matigatora metigira neku maetora mahege teyo no ugitu heruza toge mahura na ilo vima ge meonaga maga uka ushera gawito muradhime muno ranide na giri miroko ili shaku support mga yu ajiroge asante mpigeni Mathu makofi asante mweshimua ni kimalizia mimi nataka kuomba kitu moja aini ayorona haha nidirako hoya korea Karen umeteo the toy karethi o hau no he kumaru ebo tuache maandamano o hau no he kumaru ebo tuache pombe haramu o hau no he kumaru ebo ligiji tuende mbele simamo ni ohayo todo hede ole no maaki hene tiyo hanini no ole unema aki menyo ole akole na maodo ni mega na muigai wajorogeho amarehe nikata tuikarethi niri kuwari ya muno kwa kahidagaka nataka kumualika siwa mwingine mudo leonake oligetia na letu wale akwa ngwa sema ngwa sinaitwa Karungo wa dha naitwa Karungo wa dha tuwite Kimani wa isho simamo ni ohayo our leader of majority in parliament nani negera mwigai wa Njoroge kedu 50,000 asante sana Mungu abariki asante sana senator wetu mheshimiwa deputy president your excellency na governor wetu